nimewaiteni hapa ili mimi nije nijitambulishe kwenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan alinihamishia mkoa wa Dar es Salaam baada ya yeye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, wa Mwanza na wa Kagera. Kwa hiyo huu mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wangu wa nne. Lakini kwangu mimi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umri wake ni mama yangu anayeweza kunizaa vizuri kabisa. Lakini pili ni mwalimu wangu anayeweza kunielekeza na kama ambavyo ananielekeza kila wakati. Lakini tatu ni kiongozi na bosi wangu. Na ninyi pia mmeshuhudia kwamba huwa hasiti jambo lolote akitaka kunielekeza, iwe ni hadharani au iwe katika vikao maalum. Hii mimi kwangu naiona ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenipa, na mimi pia naendelea tu kuahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi ile aliyonituma kwa uadilifu na kwa moyo mkubwa sana. Sio jambo la kawaida hata kidogo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuteua wewe mmoja kuja mkoa wa Dar es Salaam kuja kuongoza au kushirikiana wenzako ambao wapo si chini ya milioni 6 kama population ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kwangu naombeni kwa dhati kabisa tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamana yake aliyonipa ili niweze kulitumikia taifa. Pamoja na hili nilitambua kwamba mimi silaha yangu kubwa ni Mungu aliye mbinguni. Sina silaha nyingine zaidi ya hiyo. Hapa nilipo ni nguvu ya Mungu mwenyewe, na ni nguvu ambayo Mheshimiwa Rais amepewa na Mwenyezi Mungu ili aweze kututeua sisi kuwa viongozi. Na ndio maana nikaomba ushirikiano kutoka kamati ya amani ili niweze pia kuwafikia viongozi wote pamoja na katibu tawala wa mkoa, yeye ambaye alishatangulia hapa tangu mwaka jana, ili wote hawa waweze kutusaidia tukutane na ninyi viongozi wa dini ili niwatamkie wazi kwamba sina silaha nyingine zaidi ya kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Na kwa mantiki hiyo nafahamu kwamba nguvu hii wapo walioinuliwa na wapo waliopewa baraka hii ili wao wasimame kama viongozi wa dini kutuongoza sisi ambao ni waamini lakini si viongozi wa dini. Na naomba kabisa mpokee heshima yetu sisi kama viongozi wa mkoa kwamba ninyi ndio silaha yetu na ndio fimbo yetu katika uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikisema haya nafikiri mwafahamu kwa dhati kwamba imani hugawanywa katika makundi mbalimbali. Chakula unachokula hudhihirisha imani. Maombi unayoyafanya hudhihirisha imani. Michezo unayocheza hudhihirisha imani. Matendo unayoyafanya hudhihirisha imani. Na ndio maana shetani ni himaya kubwa ambayo imefanikiwa kupeleka falsafa zake kwa watu na akapata waamini. Mungu naye hivyo hivyo ametengeneza falsafa iliyokwenda kwa watu na watu wakawa na imani na Mungu. Kwa hiyo kumbe katika dunia hatukosi kumtaja shetani. Na katika dunia hatukosi kumtaja Mungu. Kwa mantiki hiyo tupo makundi makubwa mawili. Lipo kundi la kwanza ambalo humuona Mungu kama kimbilio na kama msaada. Na lipo kundi la pili ambalo humuona shetani kama kimbilio na kama msaada. Kwa kuwa mimi nimesimama kwa upande wa Mungu kama kimbilio na kama msaada, fahamuni kwa dhati kwamba shetani naye anawaamini wake na tukizubaa wanaweza kutudondosha. Na kwa mantiki hiyo niendelee tena kuwaombeni ninyi viongozi wa dini kwamba vita kati ya Mungu na shetani huwa si ya kuidharau
huwa ni vita kubwa na ambayo inahitaji uimara na uhodari wa mioyo yetu kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini, kauli hii naizungumza kwa kujiamini kwamba Mungu ndio msaada wetu.